Mpenzi mtazamaji, karibu na mfuatiliaji wa kipindi ya Sultana, ningeweza kuomba uweze kusubscribe, kushare na kulike hii video. Leo ikiwa ni tarehe 24 Ijumaa, June, tunaona kwamba kipindi inaanza kule kwa nyumba ya Meja. Meja ana uovu mingi kudhania kwamba wafanyikazi wake ambao ni mwezele na maneno wameweza kususia kazi. Lakini mtazamaji, kumbuka ya kwamba mwezele na maneno wapo hospitalini ambapo Bi Salama ameweza kulazwa. Hili dalili na situation linaweza kumfanya aweze kumuita Bi Hasia na kumuuliza kwamba aliweza jua mpango wa hao wapuzi kususia kazi. Bi Hasia amhakikishia kwamba kila kitu ilikuwa shwari jana na Meja mimi sikuwa najua. Ningekuwa najua ningekuwa nishakueleza ambacho walikuwa wamepanga. Na pia tunaona kwamba Meja pia anasumbuliwa na hali ya mkewe ambayo huwa anaitaja kama kuwa chizi kwa sababu ya kuwa obsessed na mtoto wa kike. Ili namfanya kumshauri na kumuamuru Bi Hasia kwamba aende akawatafute akina Mwezele na pia aende akaweze kumleta Bi Salama mle nyumbani ili akuje amuelezee Bi Hua kwamba aliweza kujifungua mtoto yupi na aina gani. Hili ni jambo ambalo Bi Hasia hana radhi kulifanya. Na tunaona kwamba anasusia na wakati huo huo Bi Salama anamwambia kwamba Meja nitume mie, at least mimi dadako niweze kukusaidia. Najua mahali Bi Salama yupo na naweza kumleta hapa. Meja anaweza kumpuuza Bi Salama na kumwambia wacha upuzi wako na kuendelea na stori zake na Bi Hasia. Jeji naye anarejea nyumbani na kukutana na Meja ambaye anamsuta kwa kutoroka nyumbani. Bila habari anamwambia kwamba najua ulitumia hii fursa yangu na mamako kugombana ili kaweze kuona hicho kisichana chako kipofu. Kwa maana yeye Meja ashampigia Bi Fatma na kumwambia kwamba wako shwari na wako wazuri na kila mtu ni mzima. Anaendelea na kumpasha Jeji kwamba Jeji lazima umwoe Dida, maana ile jambo mimi nilishalifanya. Tunaona kwamba Jeji hawezi nyamazia maneno yote na anaropoka na kumwambia babake. Kwa hivyo baba, hii ilikuwa mpango wako wewe na huyo Fatima wako ambaye kila saa unashindia kumsifu mtu mzuri? Kama si yeye ambaye amenitoa kwa hiyo hali dharura ya kumtibu Bi Salama ambaye alikuwa amegonga kwa kichwa, basi na mimi ningekuwa ninampenda. Na huyo Bi Salama ambaye tunaongelea hapa ni yule ambaye aliweza kunizalisha na kunisaidia wakati ambao mimi nilikuwa nazaliwa. Meja na wengineo ambao waliwekwa kwenye chumba wanabaki kinywa wazi. Jeje anaweza kujiexcuse na kwenda kwa chumba chake kuwaacha kina Sada, Bi Hua, Meja na Bi Hasia sembuleni. Kule nyumbani kwa kina Bi Salama tunaona kwamba Sultana yuko nervous na anataka kwenda hospitalini ili aweze kujua ile mamake. Wakati ambao ameweza kwenda kuamua kukata kauli kwamba lazima aende na kutumia kisu kumtishia kokani na kaka, baada ya dakika chache tunaona kwamba Bibu anaweza kuleta Bi Salama, Bizuu, Mwezele na maneno kwa kina Bi Salama. Bi Salama anaonekana mwenye nafuu na mwenye afya. Kulingana na jinsi wakani anaweza kuwa treated kwa hii familia ya Bi Salama, anaweza dhania mbona watu wananiona kama mimi kama maradhi. Basi mtazamaji, ningeweza kuomba pia uzidi kuungana nami kila siku niweze kupasha matukio kamili ya Sultana.